karibu. Asante jamani, baa yenu imechangamka vipi? Eh, nikurumia nini dada yangu? Unataka kitu gani nikurumie? Shoga yangu basi hata nina hela kinywaji. Shoga yangu hivi ninapokuambia mimi nataka kazi na ibaa yenu inavyoonekana pambe, shoga yangu, mtafagia uwanja hapa, nataka nifute meza, nakwambia yaani kiajiriwa hapa. Hautajutia udugu wangu hivi ninavyokuambia wewe niitie tu huyo meneja niweze kuongea naye, nianze kazi. Naweza kucheka na wateja, naweza kuwapetipeti wateja. Yaani mteja hata kama anataka kunywa bia moja ataongeza na bia nyingine. Yaani sio shida zangu, chavuka huko. Dada kwanza njoo taratibu. Afu kae taka moja moja kabisa. Kwanza kabisa hapa hataki mfanya kazi hapa. Wewe umeona kuna bango lote hapa limeandika tunataka kufanya kazi hapa au kuna tangazo lilisikia huko tunataka kufanya kazi hapa? Dada, usiletee nuksi hapa. Kama una kazi za kufanya hapa ondoka hapa. Nataka kufanya kazi hapa. Ondoka bwana. Sasa mimi sina maana hiyo kwamba nimeona bango, lakini wewe mwanamke mwenzangu riziki kugawana, kama unavyojua wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Kwa hiyo shoga yangu, ninachokiomba ni stili, shoga yangu, biji langu linaitwa Kitutu AKA Paka La Bar. Kwa hiyo mkinipa kazi hapa nitafanya kazi kwa ufanisi. Nitafanya kazi kwa ufanisi nakwambia, mpaka mtanipa vyeti. Wewe uogopi? Vyeti vya nini? Hataki kufanya kazi hapa. Dada, hebu ondoka hapa. Usinamsha vinyoleo kabisa, ondoka. Mimi nikajua hapa size nikaja mteja hapa nipate chochote kitu. Manager. Sikia funga sasa. Kwa hiyo wewe utatakiwa kukaa huku kwenye mambo ya kuhudumia, huyu atakaa kwenye counter. Bado hujasema. Basi mimi sinaweza kufanya. Kwa nini mimi sijitoshelezi hapa? Sasa wewe kwa kukuangalia huku utawezana na wateja. Huyu atakaa kule kwenye mambo ya counter. Sawa. Acha. Nimeshamaliza. Sawa. Muonyeshe mazingira ya counter huyu mfanye kazi. Pambe tu. Nampa maji ili apunguze pressure. Sawa. Ah, maji hapana. Nipate bia nipate kiu. Mimi nimpe maji. Simpi chochote. Wewe. Nimpe maji huyu ngati mwelewa. Babu mtajiri wenyewe naondoka bwana. Kwa hiyo basi ndo tayari tumemaliza eh? Bosi kaisha sema, yani pambe. Wewe mdada tusubiri kwanza. Usinishike shike. Nitakupa kwanza sugulio mnato. Wewe. Hey, ukache kumwambia kabisa. Wewe basi ndo kaisha ongea. Twende kaunta ukanikabidhi mahesabu. Yaani sio shida zangu, shavuka huko pambe na bado hujasema. Yaani mpaka useme na utasema tu. Sisemi. Nakwambia. Mimi nikaja mtu wa maana kumbe nikaja sipesipi. Meneja kanikorofua roho yangu, meneja kanikorofua roho yangu kabisa. Huyo mfanya kazi mwingine wa nini? Mimi hapa kazi zote najitosheleza. Kazi zote nafanya hapa. Huyo mfanya kazi mwingine wa nini bwana? Sasa ule dada ule atajua. Yaani kavavaka babagila. Mimi mwezake bado shobo nishammeza da kitambo, simshobokei. Yaani nitakuwa sina bali naye na atafanya kazi hapa mpaka atakanyikiwe. Kata kaja kulipunguzia maokoto tu. Atajua ajui. Mteja akiiona aseme kweli hapa pombe imefutwa.
Afu iwaga kama ina kaarufu fulani kama kangano kwa mbali. Haya pombe ufungulie meno. Kwa sababu najua ukifungulia meno, meno yapo karibu na pua, unasikia ka flavor kanaingia puani. Yaani raha bia. Naonja. Kiona hawezi kujua. Nikifika pale na zuga najifanya kama naifungua tena. Sio shida zangu. Nakuja! Kaka yangu nimekuja on time. On time. Baba inasikana kama unasikana sumu mwenye sumu nipe. Siwezi. Aka kama ina sumu mimi unini ushuhudie. Kunywa nikikupole. Angalia mbwembwe. Baisa nimeamini akanyetea basi nikinywa. Yangu na kiu dada. Raha ya bia unyo unaisikilizia. Sawa dada. Ngoja nimalize bia yangu nikakuletee. Dada na mimi na kiu kumbuka basi. Jona gasi, jona kila kitu dada. Alikuwa na gasi. Eh, na tishu. Sababu mstaki mazoea kiswahili. Hamna shida. Yaani katika vitu sitaka basi ala navyo ni kazi yangu. Hey. Kazi yangu. Makubwa kilobwa nika. Makubwa kilobwa. Sasa dada ni kiwili. Mimi. Test manager sasa. Unahitaji kampani yangu? Sema danga mimi huko mtandao. Kana gasi. Kwa kitu basi. Ah, umenikaribisha nikae kabisa. Ya, of course. Wenye chuki na chuki zao, wenye huta na huta zao. Hey, kaona pia kiki ya chuki pipi? Ngoja nikufungulie mteja wangu. Ah, atari. Naomba nikuhimilie. Eh. Hiyo hiyo bana tu. Cheers, cheers. Nimba kampani ya dada. Inaisha sana. Na kampani yangu inaweza siishie hapa. Mimi ninapokuambia najua magesti yote ya mtaa huu. Baa zote ninazijua utaniambia nini? Si ukitaka kwenda baa nyingine niambie. Nakuhamisha baa. Kila suti. Kaka una pistola. Hapo ni kuangalizie bia yako. Oh, she does that. Dada, sikiliza mimi siwezi nikaribu.
ni shoti ni izibia ulipi hii baa yenu si imekuaje dada naondoka sio nitalipa nimekunywa bia nusu glass hata sio nusu ni robo glass dada bia hamna mimi na kujiona nimerudi bia si nikwambia kitu kakaangu nguru gani unajiona ulivyo unaonekana tu una maisha magumu afu mimi nikauntilia sawa acha na maisha magumu yangu acha ukizungumzia counter ni mimi counter wewe nenda tu mimi ni tajiri usijali naondoka dada nitalipa mwenyewe counter mimi sio nafanya kazi hapo wewe unataka kutuharibia kaa yetu umekuja kutuharibia kaa yetu bado nakwambia hivi wewe tunajita punga sese mimi ndo kitutu aliwata mjini na mimi ndo punga sese nakwambia dada kwa taarifa yako hadi sasa nakwambia umechambia stili waya tena stili waya chengatie dada uje taratibu utaondoka hapa kwanza basi mimi nawe tushindane waganga waganga umiso mtawe kama wewe mtenda huko utaondoka wewe ishara ile slam bwana ukishapatia uwe na kodi pakula utajua tu. Nimepata kazi kama zari. Afu huyo punga sese sasa nimekuta hapa nimepindua. Yaani wateja wake wote wananipatipu. I say, yaani ukitaka kujua mimi kweli waganga nimewaweza. Waganga na walipa vizuri. Angalia nilipofika hapa. Nilipofika tu hapa nimeajiriwa. Mimi ndo mtu wa kaunta. Nje kote na pamudu mimi. Nikose nini mimi? Acha nijimwajirie mwana. Hey, wewe kitutu wewe. Geleza nini? Mikele mimi nimekaza kule nasikia mikelele hapa. Kitu gani wewe? Kama mbakwa kijito nyama, kitu gani mikelele ya nini? Najua una kiu wewe mnusa kwanza ngano. Haka sio shida zangu, sina shida nime. Anusa ngano. Sitaki bana toa na hapo. Baba zilamba kidogo. Nisikilize kwanza. Mimi nakuona sana hapo. Kuna tangu uje kwenye ibaa, unajibaraguza baraguza, kuja na papa wetu kila kitu. Kusimamia kucha kwenye shughuli sio alikuwa. Mimi nakwambia, kwanza kwenye ibaa utaondoka. Utaondoka. Haiwezekani. Wateja wanazidisha chenji, yani wewe hueleweki, mimi sijaona wafanya kazi hapa. Dada, usiniambie wateja wanazidisha chenji, mimi nimesoma marketing unit. Marketing unit. Marketing unit ya nyoko. Marketing unit umesomea wapi wewe? Shule gani wewe ulosoma? Yaani unachokijua. Yaani wewe kwanza kwenye ofisi utaondoka. Sasa mimi nataka mimi na wewe tushindane. Kama unavyoniona kama hivi unaona nimesuka nywele zangu nimependeza kama Alicia Keys. Ushindana na nani? Nimekuroga wewe. Ushindana na nani? Ushindana na nani mtoto mdogo wewe? Yaani wewe utaenda mkia njani. Ujaenda mkia njani. Yaani hapo utaondoka. Bwana bwana nimeweka mimi kufanya kazi au nimeweka kengele za shule? Pata tangazo kidogo. Nisikilize. Unaona wewe kichafuchefu? Yaani meneja huyo mfanya kazi za wangu. Zipe hana anachokielewa. Basi sawa tuachane na mama wake. Nimetoka zangu counter kule. Nimeangalia vinywaji hakuna vinywaji. Pesa hakuna ambazo napewa mimi. Ha imekuwaje kuondoka mimi kidogo tu yani kusafiri kidogo ni kwamba hakuna hela, hakuna vinywaji. Ha nyinyi mwendeshaji hapa ni yaani boss hivi ninakukueleza. Yaani hivi ninakukueleza. Uliza wateja wote wanaokuja iba. Kwanza wananiona nilivyokuwa mahiri. Nilivyokuwa smart. Uliniacha hivi boss. Uliniacha nina vilemba kama biki alatu. Lakini wewe funga sasa. Eh. Unaniuliza mimi? Muulize huyu yule mweka counter. Alipokuja udada hapa alikuwa anakuta na shida ya vilemba kana vidonda vya utosi. Kama unavyoona sasa hivi hapa kasuka vinyinywele hivyo. Pambe kabisa. Wewe kwa huruma zako meneja uko na mtu mimi na mimi sio fanya kazi ukasema mwajiri huyu haya umeliajiri nyonya damu chuma ulete bosi wangu nina mpango wa kuacha kupiga ngoma za wasanii nataka niende studio nikarekodi nikisha rekodi tu bosi wangu ngoma tunakuwa tunapiga ngoma zetu yani meneja moja kwanza nikwambie kilichokuwepo hapa ni hivi huyu mfanya kazi wako ulomleta hapa akikaa pale counter kwanza kabisa hajui mahesabu wateja anazilisha chenji bia anakunywa yeye mwenyewe yani hapa kaja kufilisi baa yetu huyu ni damu chuma ulete huyu sasa wateja anazilisha chenji wewe si ndio ambaye unapokea paoda na kupeleka kule chenji wewe si unakuwa chenji unaleta huko ah mwenye pia anapenda maokoto yani nikwambie kabisa meneja yale zile chenji za kusindisha mimi mwenye pia nilikuwa nachukua chukua yale maokoto kwa hiyo nakwambia nyumbani kwangu kwa nina kibubu yale maokoto yote nimeyajaza mule hivyo nakwambia maokoto kwenye kibubu changu size lumbesa. Na mimi nikitoka hapa naenda kufungua grocery yangu. Sikia kwa sasa.
Yani kule kule vinywaji hakuna. Hakuna chochote hela hakuna. Hizo hela basi. Fanya kama vile yani bosi wako umenistiri yani bosi wako yani. Lete hizo hela tuendeleze basi biashara yetu. Ukasese. Ni cheke ni nene vipa ndamu zangu kutisika feni. Aka mwezangu. Yani vipa na mwadea na sendi na mtu yoyote. Naenda kufungua glosari. Na wakaribisha jama. Tenda glosari yangu itakuwa pambe. Mana pale tutayadika kabisa pale. Punga sese glosari. Wateja watakuwa fuluni. Na mido kwenye kazi wako. Hebu sikia. Uwende mama. Sikia kwanza. Uwacha kwenye pende. Oh, usha haribu biashara yangu. Cha umuhimu. Mwezangu ndo washaondoka na hela zangu. Umeshampa hela misi na uwezo wa kumnyang'anya kwa sijui. Sawa. Cha umuhimu wewe. Tukae vizuri hapa, tujenge vizuri, tutafanyaje hii biashara yetu? Tuyajenge. Sasa mimi nakaa hapa na wewe tunajenga kama mimi na wewe nani yake? Nani mimi na nani? Eh, mbona mbona nikavunja kibubu uone kafunga glosari yako? Ni shoga yangu. Uende wapi? Nikawa mfanya kazi nikuuzie pombe. Ah, labda tu nikakuuze huko. Maana kuna wachati kwa madanga ma sponsor kama yote walikuwa na hela. Lakini kuajiri kwenye biashara yangu wewe hujui mahesabu. Utanifilisi. Go no loading. Bana go.